Yes, wada wangu, leo nipo ndani ya Mbagala mtatu manispaa Temeke, Dar es Salaam. Nakuja na nyumba mpya kama tunavyoona hapo. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, moja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko na public toilet. Ni nyumba yenye maji na umeme na yenye fence. Bei yake ni milioni 58 tu. Kutoka barabara kubwa kufika ya nyumba dakika 10 tu. Ipo Mbagala mtatu kwa Samata. Bei ni milioni 58 tu. Eneo lake ni square meter 400. Nyumba yetu ina hati ya serikali ya mtaa. Njoo jipatie nyumba hii, inauzwa kwa bei poa kabisa. Changamkia fursa mda wangu hapa. Nyumba ni mpya sana unavyoona ndani. Nyumba ya kifahari na ipo katika barabara ya mtaa pamoja na frame moja ya kibiashara. Changamkia fursa hapa mda wangu, uje kujipatia nyumba mpya hapa. Inauzwa kwa bei poa kabisa. Bei yake ni milioni 58 tu. Mazungumzo yapo. Wote mnakaribishwa. Uje ujipatie nyumba hii hapa na sio ya kuikosa. Changamka fursa mdogo wangu. Nyumba ni mpya kabisa yapo. Sio ya kuikosa. Wote mnakaribishwa.